anfusihim, kisha wasipate katika nafsi zao harajan uzito wowote mimma qadaita, kwa hukumu uliyoitoa, wayusallimu taslima, na wasallim amri, waifuate hukumu yako. Alivyofanya Umari ni sawa. Kwa nini aliuliwa? Aliikataa haki kwa kuikataa hukumu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ifuata haki inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azima li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله خير الخلق اجمعين كونوا عباد الله اخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا ان الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اخوه الايمان kidogo tu mwausi na Qur'an mwausiwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamaneni na haki na tuacheni mambo ya urongo. Kwa hivyo usifanye hata mzaha kwenda kumdanganya mwenzako siku ya leo, kwa sababu itakuwa kuachilia nguvu makufara, na haifai kufar kutiliwa nguvu kwa yao. Hivyo wewe mwenyewe pima, ni haki hivi sasa utoke uende ukamwambie mwenzako ya kwamba babako amekufa hivi sasa. Hivi sasa babako amekufa. Akishtuka na yeye akifa, itakuwa sio umechukua kichwa. Ukiambiwa kwamba kwa umechukua kichwa, utakuwa na ulimi mrefu kutaka kujitetea kisheria. Tuchungeni sana kabla hatujatemka, tufikirieni aliyekutemka. Au mwambie mwenzako kwamba kwa ndugu yako hivi sasa amegongwa na gari. Atoke umsumbue, pengine hata chikiti anapige mguu, amepelekwa Coast General, atembee na mguu. Kisha mwambia kwani hukujua kwamba kwa leo siku ya kudanganyana, huwa ni haki gani? Lakini nafikiri pengine uamuzi wa Waislamu, ikiwa ni Waislamu hakikatan, umeijua kwamba kwa hii ndio siku waloiweka wao, siku ya uongo, kunena uongo, subhanallah. Wewe Muislamu umekatalika hilo, limekatalika kwako hilo. Akija mtu akikudanganya, msimamo wangu akwambia kwamba kuna kadhaa, utoke akutoe katika laini, kisha yeye mwenyewe arudi akwambia ah, ilikuwa hii ni si kwa kudanganyana, kwa nini humpigi? Kwa nini unajamaa humpigi? Mpige ngumi zake mbili tatu, halas mambo yaishe. Na ikiwa kutatukuliwa hukumu hiyo kwamba uje undanganye mtu kwamba kwa bibi yako hivi sasa nimemuona kwamba kwa yatukuliwa kwa barabarani nini, utoke mbio mara kutana na bibi yako hapo. Ulikuome? Hapana. Sasa wataka nini we? Tandika bakora umjamaa. Mpige bakora mambo eshi. Ikiwa kweli tunakite na Uislamu wetu. Lakini utakuta kwamba kwa percentage kubwa ni ya Uislamu. Kwa sababu wenyewe Uislamu kwamba wenyewe kwanza wanao desturi ya uongo kwenye biashara zetu waongo. Kwenye kununua kwetu, kwenye kuuza kwetu, uongo mtupu, uongo na viapo vingi. Kila kitu uongo, ndipo hata tusifanikiwe. Uangalia tuna mafanikio katika kila mambo kwa sababu uongo ni mwingi. Tuweni wa kweli, Mwenyezi Mungu atakutukutanisha na wa kweli. Allahumma arinal haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.